Mtazamaji, ikiwa imetimia sasa saa 6:02 saa za Afrika ya Mashariki, tumeingia kwenye sehemu yetu ya Jarida. Na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba siku ya Jumatano iliyopita bunge liliweza kuidhinisha mswada ama hoja, kunradhi ni hoja, ambayo iliwasilishwa na mbunge wa Kiambu, na hoja hiyo inalenga kuishinikiza Wizara ya Afya kubuni sera ya kitaifa ambayo itahimiza wanafunzi wote nchini kupewa dawa za minyoo. Je, ni nini kilichompa msukumo mbunge wa Kiambu kuweza kuwasilisha hoja hiyo? Siko peke yangu hapa kwenye studio, ninao wageni wawili. Ninaye Michael Ofire ambaye ni meneja wa mpango katika shirika la Amref. Karibu sana Michael. Asante sana. Utakuwa unatueleza haswa ni aina gani ya minyoo na taswira jinsi ilivyo kote nchini. Na pia tunaye Dr. Paul Wanjohi, yeye ni mweka hazina wa kitaifa wa UWASA Kenya. Yeye anaufahamu kuhusiana na afya ya wanafunzi kwa sababu anashirikiana nao hawa wanafunzi haswa katika maeneo ya vibandani. Karibu sana. Asante sana Bi Agnes. Mtazamaji, mimi nafahamika kama Agnes Gakunga, na bila kupoteza muda tunaingia ndani ya mada. Kama nilivyoeleza kwenye utangulizi, hoja kwa hivi sasa iko bungeni. Je, huenda ni kipi ambacho kimempa msukumo huyu mbunge wa Kiambu kuweza kuwasilisha hiyo hoja? Tukianza na wewe Michael. Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru mbunge huyo kwa sababu ugonjwa huu wa minyoo, ukiangalia utafiti umefanywa hapa nchini na kote duniani, watoto samahani kukatiza kidogo, maelekezo wangu ananiambia kwamba sauti yako ina tatizo. Kabla ya tukupe muda kidogo atarekebisha, nimhusishe daktari. Wewe uko na wanafunzi, naam, siku baada ya siku kwa hivi sasa ndio wako kwenye likizo, lakini kwa kifupi ukitupa afya ya wanafunzi ikoje, haswa hawa wanafunzi ambao wametoka katika familia za kiwango cha chini? Asante sana Biga Kunga. Na kwanza nichukue fursa ya kwanza kuwasalimu wanafunzi kwa sababu wakati wako katika likizo fupi ya mwezi wa Agosti, na nafahamu ya kwamba wengi wao wanafurahia, na kuna wengi ambao hata niliona wazazi wao wameuliza maswali mengi kuhusu kipindi cha leo cha Jarida. Na niseme ya kwamba wanafunzi wengi wako katika hili tatizo, na mbunge mheshimiwa Mashua alipata wazo au funuo mwema kwa ajili ya watoto wetu hasa walio katika mitaa ya vibanda. Kwa sababu wengi wanakubana na hali mbaya ya sanitation, wanapatana na maji taka, hata pale pengine mtoto anapata tunda la kutumia mchana pengine liko na mambo ambayo liko na mayai ya minyoo na kadhalika. Na kwa hivyo tuone ya kwamba wanafunzi wengi ambao hasa wako katika hizo sehemu watafaidika pakubwa. Kwa sasa kuna wengi wazazi hata hawajuangi, unapata mtoto afya yake inazidi kudhoofika, na mtoto mwenye hana afya nzuri hata aende shuleni hapati kusoma vyema. Kwa hivyo ninajua kwamba hili au hii policy ya shule zetu kupata dawa za deworming itakuwa ni jambo la kusaidia pakubwa. Na italeta nini, Agnes? Italeta kitu ambacho tunaita equality na inclusivity. Kwa sababu wanafunzi walio katika hizo sehemu ambazo tumetanja, wengi wao wako wanatoka jamii ambazo siko na umaskini mkuu. Pengine wanafunzi ambao wako katika shule za private sile za viwango vya juu, wazazi wao wako na uwezo wa kuweza kuwanunulia dawa, pia wako na ufahamu kwa nini deworming ni ya maana. Lakini wengine katika ile mitaa ya mabanda hata wao wenyewe hawafanyi deworming. Kwa hivyo tatizo linatoka kwa wazazi, laida kwa wanafunzi. Na tuwafahamu hao wanafunzi wakipatwa na janga la kukosa damu la wafanya wasiwe na nguvu, na hata wanapoenda shuleni mwalimu akisidi kuwafunza unapata wanafunzi wengi wanapotelelea. Na niongeze kitu kimoja, kukiwa na wanafunzi ambao sasa wako katika hali hii, na ni wengi, eda Mukuru, eda Soweto, eda
hata Korogosho, mm-hmm. utapata ya kwamba kuna wanafunzi wengi kila siku ambao hukosa kwenda shule. Wasasi mara nyingine wanasema pengine mtoto wangu au mwanakichwa, mm-hmm. mtoto wangu anaumia tumbo, mtoto wangu ako na shida hii au ile, lakini hawajui chanzo maalum ya shida zile sote ni minyoo. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Sasa nikirejea kwako Michael, ulikuwa unaeleza umuhimu wa hoja hii kuweza kuwasilishwa na yule mbunge wa Kiambu. Nikirudia jambo nilikuwa nikisema, mm-hmm. Kitu ya kwanza, ukiangalia utafiti umefanywa kote duniani na ukiangalia pia hapa nchini, watoto wa umri wa kwenda shule, tunawaita kwa kilugha ya kimombo school age children, mm. mara mingi ndio wanaathirika na ugonjwa huu. Lakini haimaanishi ya kwamba watu wazima na wadogo wao ambao bado hawajafika ule umri wa kwenda walio chini ya miaka mitatu. Yeah, mm. bado pia hao wanaathirika, na kwa lugha ya kimombo kuna wale pia tunaita carriers, sana sana wale ambao ni watu wazima. Mm-hmm. Na ukiangalia hawa watoto vile mwenzangu amesema, minyoo mara mingi utapata iko na ile tunaita psychosocial impact pia. Mm-hmm. Watoto saa zingine ukapata anakojoa damu na hajui. Sasa badala ya kwenda akaambia mzazi ama mwalimu, mara mingi unapata anajificha ama saa zingine pia anaweza akasusia kwenda shuleni. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. So ndo maana anajaribu kusema kwamba minyoo pia inaathiri masomo ya watoto. Watoto. Ndiyo. Mm-hmm. Na wakati kuna jambo ambalo umetaja kwamba wakati mwingine utampata huyu mtoto ambaye ameathirika na minyoo anatoa mkojo wenye damu, kabla ifikie pale inamaanisha kwamba ameathirika kwa kiwango kipi? Kwa mara mingi itakuwa ni kuna zile tunaweza chronic effects. Amekuwa na ugonjwa huo kwa muda. Mm. Na ukiangalia minyoo kuna aina kadhaa za minyoo. Mm. So kuna ile minyoo yenye kama hiyo utaona kikojoa damu, kwa kimombo tunaita bilhazia, kwa Kiswahili tunaijua kama kichocho. Na kuna aina ya minyoo ile yenye inaishi tumboni, mm. inaitwa intestinal worms. Sawa sawa. Mm. So ukiangalia minyoo hizi zote, aina zote hizi za minyoo ziko na athari tofauti tofauti. Mm-hmm. Na bado kuna ugonjwa mwingine kama ugonjwa wa matende, mm. kwa kimombo mm. najua tunaijua kama elephantiasis. Mm-hmm. Ugonjwa huu pia bado ni minyoo. So ningetaka kuhimiza Wakenya ya kwamba najua kuna mpango ya kupea watu madawa huko shuleni na pia kwa miji. Wizara ya Afya inashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wamepigana na janga hili la minyoo. So ukikuja upate dawa imeletwa kwako, tunawahimiza watu waweze kumeza ili waweze kupigana na hili janga la minyoo. Mhm. Wakati mwingi ukiangalia shuleni wa Njohi pale, wakati watoto wanafunzi wako shuleni, kwa mfano kama wavulana wakati wanaponyolewa, unaona kwamba wana alama ambazo watu wengi wanazita kama mashilingi kichwani. Hizo ni baadhi ya dalili kuonesha kwamba yule mtoto ameathirika. Mm. Wasichana nao sijui ni dalili zipi ambazo mkiangalia mnazitambua kwa urahisi? Asante sana Bi Agnes, niseme ya kwamba umelitaja jambo ambalo ni wazi zaidi katika shule zetu. Hayo mashilingi yako hata sio wafurana pekee, mm. ni hata kwa wasichana unaweza pata haya mashilingi, sio kwa nywele pekee lakini kwa nywele yanakaa, kwa sababu pengine mwenzetu kutoka Amref anaweza tuelezea vema, mm. ni kwa sababu ya ile mandhari, the environment, ile ya hizo ringworms, unapata kwa nywele inaweza kukua haraka. Unaweza pata ringworms hata kwa mkono, kila pahali, sehemu yote ya mwili unaweza pata ringworms, na zinakuanga ni chungu zaidi kwa wanafunzi, na sometimes zinafanya wanafunzi hata wakose kwenda shule. Kwa hivyo unapata aidha mwanafunzi awe ni wa kike au ni wa kiume, hakuna yule hawezi akaathirika. Mm-hmm. Na tuseme ili tuweze kuepuka haya mambo, kuna mambo ningelitaka kutanja, sababu sasa Amref, mm-hmm. wameigia ili kuweza kushikilia serikali katika idara ya afya kuweza kupeana hizi dawa katika shule zetu. Jambo la kwanza, wazazi hasa katika shule za kibinafsi
wahakikisha kwamba wamefahamisha wazazi saidi, wamewapea sensitization umuhimu wa hizo dawa ili wanafunzi wanapopashwa hizi dawa katika shule. Unajua kuna wengine wakisikia kwamba watoto wanapewa dawa katika shule, wanaanza kusema oh pengine ni dawa baya sitawadhuru na kadhalika. Wanaanza kushuku usalama wa hizo dawa. Wanaanza kushuku, wanakuja na mambo mengi. Watoto wanaanza kuogopa. Namba la pili, kuna wazazi wanasema mkipewa hizo dawa msitumie. Ningelitaka wote, wazazi wote katika nchi yetu, wakati serikali itasema hizi dawa sinapewa watoto wetu hasa muhula ujao, wazazi wote wafahamishwe umuhimu wa hizi dawa. Na kwa sababu hata sasa wanatusikiza, na hata kama walimu pia wanatusikiza, ujumbe huu ufikie kila mtu, wajue ya kwamba hizi dawa za deworming ni muhimu saidi kwa watoto wetu wote. Na hata walimu pia wa deworm, wazazi pia wa deworm, kwa sababu tumeambiwa kuna yule carrier. Pengine watoto wetu wanaweza wakapata hizi worms kutokana na sisi watu wazima. Na ni vipi inaweza tokana? Unaona mtoto aenda pengine akapatana chakula ambacho kilipakuliwa na mtu ambaye alikuwa na issue ya worms. Huyu mtu akitoka pengine haja kubwa au haja dogo, aweza kabeba mayai ya hizi worms. Na ndio nataka sote tupate kufahamu kama pengine shule wanapea watoto chakula, wale ambao wanapea hao watoto chakula kuanzia wapishi na wale ambao wanawapakulia wawe wamepata barua ya idara ya afya. Kwa nini? Si kuwapea ati kuadhibu, la, lakini ni kwa ajili ya usalama wao na usalama wa wanafunzi wetu. Sababu machilingi amesema mambo ya even mambo ya elephantiasis, kuna mambo mengi, kuna minyoo ambayo inaingia hata kwa mwili. Unapata ya kwamba hata mtoto anapo sneeze, anapopiga shafia, unapata minyoo inatokea kwa mapua. Wengine watu wapengine hawezi wakajua. Na pia Bi Agnes, na niseme bwana Michael atatufahamisha vema, kuna minyoo mingine ambayo ina simba hata njia ya intestines ya chakula. Sasa unapata mtoto anasidi kufula tumbo, na hata haja kubwa haisi akaenda, na hata akienda haja kubwa anaenda haja dogo, lakini kila mara anaumia kwa sababu katika intestine zake pamejaa minyoo, imekaa pale, imefungana. Kwa hivyo wazazi wetu wasiwe mara tu wanaangalia mtoto wanasema hapana, pengine ni mgonjwa. Na unajua sehemu zingine sanji wanasemaje? Hii wakaangalia mambo ya kinyumbani, ati sababu kuna maneno au mtoto amerogwa. Sio kulogwa, minyoo haiji kwa sababu ya kulogwa, inakuja kwa ajili ya uchafu na ile madhali mtoto anaishi. Michael, kwa sababu wewe unafanya kazi na shirika la Amref na mnashirikiana kwa karibu sana na serikali hususan Wizara ya Afya, utoaji wa dawa za minyoo, je, unatosha katika kukabiliana na hili tatizo, ama kuna vile mnashirikiana hata na shule, mnazuru shule haswa katika maeneo ya mijini na hata nyanjani kuhakikisha kwamba kando na kutoa dawa kuna mikakati mingine ambayo mnaweka kuisaidia hata kufahamisha shule kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na minyoo? Kwanza kabla nijibu swala hilo, ningetaka kurudi kwa ile swali uliuliza ya ringworms, ile mashilingi kwa kichwa. Na najua kwa mara mingi hizi dawa zenye tunapeana, kuna hii tunaita albendazole ama bebendazole. Hiyo dawa, ningetaka kuelimisha wa Kenya kwamba dawa hiyo haiwezi tibu mashilingi ya kichwa. Mashilingi ya kichwa inataka topical cream, sawa sawa. So kama mtoto wako ako pale nyumbani na ako na mashilingi, unaweza utampa dawa hii ya kupigana na minyoo tofauti, lakini haitaweza kutibu zile tunaita ringworms, zile mashilingi kwa kichwa. Lakini sasa nikirudi kwa mbona tupeleke pole pole ili hata tuelewe. Wakati unaposema hii dawa naiona umekuja nayo, hii ni ya kumeza na inaua minyoo ipi? Sasa kuna ile yenye nilisema minyoo ya tumbo inaitwa intestinal worms. Na nikiweza kusema kuna zile minyoo alisema zinakuja zikaishi pale kwenye tumbo. Na mara mingi hizo zinajulikana kama zile hookworms. Sasa zikiishi pale zinakula damu, zina survive na damu, ndio zinakula mwilini. Sasa kuna ile ugonjwa ukosefu wa damu mwilini pia saa zingine inajulikana kama anemia. So saa zingine pia haya minyoo hao wakiwa wengi sana, unanipata, wakiendelea kula damu inaleta complications zingine kama hiyo anemia sasa.
na tunajua anemia na athari zake katika ukuaji wa mtoto. Ndio. Hata kwa mtu mzima. Hata kwa mtu mzima ukiangalia pia mama wajawazito kwa mfano inaweza fanya akazaa mtoto mwenye ambaye amekufa. Na nikirudi kwa swali lako, kama dawa hizi peke yake inaweza kutosha. Tukiangalia ugonjwa huu wa minyoo vile zinasambazwa, mara mingi kuna zile tunaita behavior ya binadamu. Lakini bado kabla hujajibu vile, tulikuwa tunazungumzia huyu mtoto ambaye akiangaliwa tu kwa mtazamo tu unamwona ako na hayo mashilingi, yanaweza kuwa ni kichwani ama katika sehemu zingine za mwili. Kuni kumaanisha mshauri huyu mzazi wake ama mlezi anafaa kumnunulia hizi tembe za kumeza na pia amnunulie hiyo ya kupaka. Anafaa kupata ndiyo, zote mbili? Ndio. Haswa anafaa kumnunulia hiyo ya kupakwa. Na mara mingi tunajaribu kuhimiza watu tusinunue dawa kama hatujapatiwa ile prescription. Sawa sawa. Sasa ndo tu avoid ile dawa tu unaenda unanunua over the counter. Sawa sawa. Tuende hospitalini, tuende tukaandikiwe dawa na pale daktari. Sawa sawa. Hiyo ndo ningeweza kuhimiza wa Kenya wajue. So tusiende tukipata pale ukiwa kwa basi ukienda nyumbani jioni unapata kuna ule mtu anauza dawa pale anakuambia dawa hii inaweza ikasaidia hivi hivi, lakini tunahimiza watu wote kwanza dawa uende hospitalini, uende ukaandikiwe na daktari kwa hospitali. Na iwapo kwa sababu kwa ufahamu wangu na ningetaka pia ukubali ama unikosohe, mtu mzima ama mtoto anafaa kupata hizi dawa za minyoo baada ya miezi mitatu? Ama inalingana? Dawa za minyo inalingana. Unaweza, kama hizi tembe, ninaweza nikainua kidogo ukaona hii. So hii dawa, tunapata katika shirika kuu la afya, inaitwa WHO. Ndiyo wana donate hizi dawa kwa nchi kadhaa, zenye ziko na shida ya minyo. So dawa hii, unaweza ukameza mara moja kwa mwaka. Lakini, hii inakuja katika msaada. Lakini dawa ya minyoo unaweza hata ukameza kila mwezi. Haina athari. Lakini tujaribu hata miezi tatu. Ikienda sana miezi sita, mtu ajaribu ameze dawa ya minyoo. Na ningetaka pia kurudia mwenzangu chenye amesema. Watu kwa kawaida wanafikiria kwamba minyoo inaathiri wa watu wasiojiweza katika nchi peke yake. Lakini kumbuka, minyo hao, chakula inapandwa wapi? Inapandwa shambani. Na hapa shambani, najaribu pia kujibu swali lako kama dawa peke yake inaweza tosha. Ukijaribu kuangalia saa zingine kuna maboma hazina vio. So unapata kuna ile wanaenda kujisaidia, wanaenda haja? Mstuni. Na saa zingine kama niko na ugonjwa wa minyo, so kuna wale mayai. Wataenda, waingie pale kwa environment. Saa zingine labda ni kwa shamba. Sawa sawa. Tutaenda, tuchukue ile mboga, tutachuna. Tukikosa kuosha vizuri na tupike vizuri na maanisha nitakula wale mayai. Sawa sawa. Na pia, tukiangalia pia hata matunda saa zingine. Nimeenda, nimenunua matunda sokoni. Sijaiosha vizuri. Ama mimi mwenyewe sijaosha mkono vizuri. Kama mayai zile ziko kwa zile matunda, kuna vile nitakula. Na pole pole ikiingia wale mayai wataenda wakaangua tumboni. Hiyo mayai hao wakaangua alafu pia ukapata minyoo. So kitu ninaweza sema dawa hizi pekee haziwezi tosha. Kuna ile tabia yetu, ile tunaita behavior. Kitu ya kwanza ni tujaribu, wakati wa COVID watu walijaribu kidogo wakaoshaosha mikono. Lakini vile ni kama COVID cases ili reduce, ni kama tumesahau. Na vile COVID watu walikuwa wakiosha mikono pia tuliona ilisaidia katika magonjwa mengine kama minyoo, diarrhea, cholera, hizo pia zilikuwa zimepungua kidogo. Haya, shikilia hapo na usisahau hiyo hoja. Mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wa kuchukua pumziko fupi umeweza kuwasili. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea tuendelee katika sehemu ya pili.